Samburu, unaitwa Mheshimiwa Leshomo. Tunataka kuambia familia ya Ngaiseri pole kwa ile ilitokea, kwa sababu kile Mwenyezi Mungu ametengeneza binadamu yote hawezi tengeneza. Hakuna binadamu anajua siku yake. Kwa hivyo tunasema, natoa rambirambi kwa nyaba ya Wasamburu wa kaunti kusema pole kwa familia na wanagejodo wote na Wakenya wote. Ngali tulikuwa tunajua marehemu Ngaiseri ilikuwa minister wa internal security. Kwa hivyo tunajua ni pigo kubwa kwa Wakenya wote na kwa sisi wote kama almaa. Kwa hivyo tunasema pole na natoa hii rambirambi kwa nyaba ya Wasamburu wa Samburu County, nikiwa women rep kiongozi wa Samburu County. Tunasema pole sana familia na marafiki na wanakejodo wote na sisi wote, tunasema pole kwa ile imetokea. Kile tu ningependa kusema, akati Mwenyezi Mungu amepanga, ametupangia maisha, hiyo akafanya siri iwe kila mtu hajui siku yake. Na hiyo tunajua ni ya Mungu, siku zake zimefika. Hakuna mtu anatoa roho ya mtu, mengine ni Mungu tu amekupangia siku yako ni hiyo. Kwa hivyo tunasema pole, tumesikitika sana kila mtu, na tunasema pole kwa hiyo yote.